Hi guys, my name is Hannah Nashipai, aka Madam OCS, and kama kawaida, by the way, nimekuwa for long, nimekuwa out of YouTube, but sahi nimerudi, and nimerudi na more effort. You guys, I have an amazing guest. You guys, najua mumekuwa mkimuuliza sana, and mimi kazi yangu, nyinyi mkiniambia kitu, mi nafanya. And she is here with me. Karibu sana mamu. Kwanza kabisa, karibu kwa YouTube channel ya Anne Nashipai. Asante sana Anne. Mimi nimekukaribisha hapa. Nataka uambie watu wewe ni nani? Ni Susan Moiriana. Nimetoka Kajiado. Kajiado South. Pande za Loitoktok ama border side. Na mimi ndio huyo. Tumefurahi sana. Kwanza tunataka unajua kuna ile wimbo yako imetrend. Unaijua? Hebu tupigie tu kidogo tu, kidogo tu, watu wajue huyu ni nani. Hiyo wimbo ndio ninataka kupiga basi kwa wanaonitazama. Megura iboro yu. Megura rayu. Megura irigira yu. Hapo sawa. Na wale wasikii hiyo wimbo inasema atuwezi zuilika, atuwezi zuilika kusema ukweli. Na ni nini ilikufanya ukatoa hiyo wimbo kwanza? Kitu cha kwanza kilichonifanya niende kwa studio nimekuwa ni nikipatana na barriers ambazo zimenizuia kwa mambo mingi. Najaribu kutafuta namna ya kupenya, nikashindwa, nikakosa. Napata mapingamizi makubwa. Sasa nikapata hii wimbo na Mungu akanipa hii wimbo kwamba sizuiliki, maana Mungu alikuwa tayari kunisaidia na kuniwezesha nipite majaribu yote. You guys mnasikia hiyo Kiswahili? Haya. Nikuulize mama, unajua watu wanazaona hiyo wimbo yako, wadhani ni wimbo yako ya kwanza labda. Labda hebu ambie kidogo mali umetoka kidogo. Wimbo wangu wa kwanza ulikuwa ni wimbo wa zamani sana. Back 2013. Niliimba wimbo unaimbwa Shomo Dogoya, ile yangu leo ni Musa Shomo Dogoya, ama Mungu amemwambia Musa songa mbele. Na ilo ya lorua la nyalba msida yoleng na ibongar masa ya maimeshika kabisa ndani ya wa Masai ama watu wengi walipenda pia kabila zote. Inaimbo waleguana ni Legever. Sasa nikaja tena kwa hii album ambayo mumeipendezwa nayo, Maiboroi. Maiboroi, apo pa Maiboroi. I love that song by the way. Thank you so much. Yeah, alafu tunaweza upendo uambie, kuna unajua kuna wasichana wadogo wanatoka huko. Hawajui zile challenges, labda wanataka tu ati asubuhi amke tu akute labda ako celebrity. Waambie kitu kidogo. Kitu ya kwanza, uwezi kuwa celeb kama haujapata changamoto. Kwa hiyo kama we unataka kitu inaitwa tambarare ama mteremko, hautafaulu. Kitu ya kwanza, lazima kwanza upambane na changamoto za ground ndio uweze kupatikana kule kwa field. Kwa hiyo nawaambia wadogo zangu, wasichana wanaotaka kusonga mbele, pambana kwanza na changamoto za field ambayo umetoka ama ile ground ya nyumbani ndio uweze kujulikana. And then kitu kingine ningependa kujua, labda unajua watu wanakuona wewe mrembo. Kiswahili by the way ni ngumu, you guys. Watu wanakuona wewe mrembo, labda uko na mtu mali? Kwa saa hii mimi niko na mtu, tafadhali sitataka hiyo application. Jamani, naomba tu msiniandikie application maana niko vizuri. Ushachukuliwa kabisa. Kwa hivyo wale watu wako hapa, hebu waambie. Mimi nimeshachukuliwa, sitaki application. Utaki mtu kwa DM yako. So unasikia guys, ameolewa. Msijaribu kumsumbua. And then napenda ungeambia watu labda wa subscribe kwa YouTube channel ya Hannah Nashipai. Yeah. Ningependa tu kuambia rafiki yangu huyu hapa basi msubscribe, alafu utashare. Utamfanyia tu mambo makubwa ya kumsupport. Na usisahau kitu ingine. Enda pale kwangu kwa YouTube. Utaandika Susan Moiriana, ambaye utatafuta hiyo wimbo Maiboroi na nyimbo nyingi utazipata pale. Na bila kusahau, niko na ngoma mzuri ambaye bado sijaachilia iko njiani. Naomba support yako, naomba pongezi zako utakapoiona, na Mungu atakubariki. Labda mtu mwenye angetaka labda kukupatia event pale nje, unaweza patikana aje? Mimi nitapatikana, ukienda kwa YouTube kuna namba yangu pale, ukienda kwa Facebook bado, Facebook account kuna namba yangu. Kwa hiyo utanitafuta. Na kwa Facebook unajiita, hujasema Facebook, umesema tu YouTube. Facebook ama Instagram? Mimi bado najiita Susan Moiriana, sina majina ambayo yamebadilika, utatafuta tu utanipata. Asante sana mam kwa kuja kwa YouTube channel yangu. You guys,
subscribe to our YouTube channel. Guys, wapatieni wasanii kazi, mpatieni kazi, anafanya kazi mzuri sana guys. And nashukuru sana kwa kuja kwa YouTube channel. Thank you so much, Nashipai. I like you. Yeah, thank you so much. Thank you so much, mama. Bye.